uti wa mgongo wa kaunti ya Bungoma, uchumi wa kaunti ya Bungoma. Na lazima tuweze kushikilia kabisa Mheshimiwa Rais. Hii Nzoia ndio the only heritage yenye tuko na ndio only factory ambayo bado iko kwa sasa. Na tunaomba Mheshimiwa Rais yangu nikikuwa mjumbe, kabla sijaita hawa wajumbe wenzangu niweze kuwajulisha mambo ni matatu Mheshimiwa Rais vile ulivyosema. Vile wanasema mgeni njoo mwenye nyumba apone. Uponyaji wa kwanza ambao watu wanataka Mheshimiwa Rais ni kwa wakulima waweze kulipa fedha zao, waweze kupeleka watoto wa shule. Nafikiri bila umefika hapa siku ya leo Mheshimiwa Rais watapata huo uponyaji. Uponyaji wa pili Mheshimiwa Rais, hawa wafanyikazi wetu. Hawa wafanyikazi Mheshimiwa Rais wamekaa miezi 22 bila fedha zozote. Mheshimiwa Rais wahurumia hawa wafanyikazi ili pia waweze kupeleka watoto shule. Uponyaji wa tatu Mheshimiwa Rais, siku mbili sijalala Mheshimiwa Rais. Nimepigiwa simu, wananchi hapa wanapiga masimu, wanasema kiwanda chetu kimeuzwa. Wanasema kiwanda chetu kimeenda. Juzi wakanipigia simu wasema wazungu na makala singa wako kwa factory. Mheshimiwa Rais, nafikiri utaambia watu hawa kwamba kiwanda hiki hakiwezi kwenda bila wao kuhusishwa. Hao ndio wanatoa uamuzi wa kuendeleza hii factory tukienda mbele.